Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi. Miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabara na tenki la maji, stendi ya zamani au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa wa Ngingombe, fika Nganda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 769784 au simu namba 0767 34 82 63. Matembwe ambao hauishi, mimi niko Dodoma. Naomba nieleze, kuna shida yoyote serikalini unapata nikusaidie nikiwa Dodoma? Aliniambia kila kitu anacho. Kwa hiyo nasema mheshimiwa mbunge, hatuhitaji msaada wote kutoka serikalini. Sisi tumejipanga, huu mradi unakamilika. Na akaniahidi huu mradi ungeisha kabla ya mwezi wa 8 haujakamilika. Jana asubuhi nilipokuja hapa nikiwa nakwenda kule Yembela, nikampigia simu, niko Matembwe, mradi haujaisha. Akaniambia mheshimiwa mbunge, tunaomba samahani sana, huo mradi kulikuwa kuna ujenzi wa barabara tukasitisha kwenda kuweka mabomba. Lakini barabara mheshimiwa mbunge imeshakamilika, hata ukimpigia mwenyekiti vijana wako saiti wanamalizia mabomba, muda si mrefu maji yataanza kutoka. Mwenyekiti, hao vijana kweli wako saiti? Hebu waambie kwanza wananchi, kwa sababu mimi karibu waambie wananchi. Nadhani ndugu zangu wananchi, ndio vijana wako site. Nadhani wengine ndio hao wanaoonekana wanakuta mabomba. Ndio hao. Wanatengeneza ushahidi hadharani hapa kwa mbunge. Hapo. Vijana wako site. Sipokuwa wamekuwa ili ahadi wako baini kwa mbunge sio kwa tayari. Sijajua. Asante sana. Lakini nataka niwaambie, nadhani mnapata picha nguvu ambayo nimeitumia kufuatilia huu mradi. Sawa sawa jamani. Na ndio maana wanaamua kuonyesha kwa mheshimiwa mbunge tupo kazini. Sasa mimi niseme ndugu zangu, kama nilivyosema, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wameniambia sio kikwazo kwao. Kikwazo ni wao kufanya kazi kwa haraka mradi uweze kuisha. Naomba niwaahidi watu wa Matembwe, kwa kuwa sasa hivi mafundi wako site, mheshimiwa mwenyekiti, na tumekubaliana kama huu mradi mwezi huu wataumaliza. Naomba tushirikiane. Isitokee siku hawa mafundi hawafanyi kazi au hawako site. Matembwe oye. Matembwe oye. Naomba tuwe na imani na jambo hili. Hatuwezi kuwa na lugha nyingine zaidi ya hivi ambavyo nazungumza. Ninachowaahidi ni kwamba tunakwenda kuchukulia hatua kali zaidi huu mradi ukamilike, Matembwe mwanze kupata maji. Matembwe oye. Matembwe oye. Jambo la pili ndugu zangu, ilikuwa ni changio hospitali kwa muda mrefu ilikuwa haina wataalamu. Nikiwa bungeni tumefanya mipango mingi kupata wataalamu. Nafikiri tumeshapata madaktari pale karibu kama 10 na zaidi hivi. Matembwe oye. Madaktari kwa maana wataalamu wamekuja. Shida tulio nayo hapa Matembwe ndugu zangu ni kupata vifaa kwa ajili ya huduma ya afya. Na ndio maana wiki iliyopita nilimleta waziri wa TAMISEMI hapa. Alifika pale kwenye hospitali yetu. Na akaongea na wataalamu walioko pale. Na wenyewe wakamueleza. Tulikubaliana mheshimiwa waziri kwamba vifaa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za afya vinakuja Dar es Salaam mwezi huu wa 8. Ina maana kuanzia mwezi wa 9 vifaa vya kisasa vitakuja Matembwe. Makofi mengi sana kwa serikali. Kwa hii tatizo la hospitali hii, kwa sababu ni kubwa lakini haitumiki. Kwa ndugu zangu, jambo liko namna hii. Na waziri amezungumza akiwa field na akatoa maelekezo kwa msaidizi wake mbele yangu tukiwa na mwenyekiti wangu wa chama ambaye yuko hapa.